Kwa tulikuwa tunatoa 50, tukaenda 100, mwisho tulitoa 20, 200. Walakini sisi mababa tulikuwa tunatoa 200, tunaenda kwa klabu tunakuwa 2000. Hatuku, eh? Hiyo, tukekuwa tumenunua shamba yote. It was 60 acres, but we have managed kununua 32 acres. Ni ile kitu la muhimu, na inanifurahisha ni kwamba hakuna rekodi yetu imepotea. All the records are intact, ziko sawa sawa, from 1994. Kwa hivyo, kila member, hata ule alikuwa ametoa 100, yuko kwa register. Mheshimiwa William Ruto, with his bottom up. Awashukuri hawa tuatua. The father. It is so bad. Kama hii watu wanafanya fuliza. Mtu alakopa 500, anapeleka kwa kikudi, alafu hiyo pesa inaenda. So bad. Hata wengine, saa ingine mimi huwasikia, mtu anakuja, anasema ilikuwa, ikakuwa. Wengine wanakuja hawana miguu, wengine wanakuja na wheelchair. Tunawahurumia, lakini tutawapatia mali yao. Kwanza, vile ningesema kwanza ningeshukuru hii kampuni ya Ruto kujenga. Kwa sababu tunajua kuna kampuni nyingi, ambazo wanaelezea watu, wako na shamba, wako na nyumba tayari wamejenga, wanauza. Pale wateja nyuma, wakienda kuangalizo mashamba, wanakuta hakuna mashamba, walikuwa tu wameahidiwa, walikuwa wameuziwa tu hewa. Vile ningesema, serikali ingeweza kuingilia hizi kampuni za mashamba, waweze kujua kitambo hao wateja wanunua hizo shamba, wawe tayari wamefanya uchunguzi, wamejua hizo shamba ziko ni halali kwa on the ground, lakini sio sisi tunakimbia hivi, tunaenda kununua mashamba, tunaonyeshwa mashamba zingine ambazo hazi exist.